Nasema hii ugonjwa ni ugonjwa wa kawaida kama ugonjwa mwingine. Wengine wanafikiria hii ugonjwa labda ni kulaaniwa, labda ni kulogwa. Kulingana na taarifa za shirika la afya duniani WHO, fistula ni mojawapo ya magonjwa yanayosababishwa na changamoto zinazomkabili mama anapojifungua. Hii shida ya mkojo mara mingi huwa inakuja saa zile mama anajifungua, kwa sababu kichwa ya mtoto na njia ya mama hasiyampatane vizuri, shinashikana. Tumeweza kuzungumza na muuguzi mmoja kwa jina Pauline ambaye anahudumia hawa wagonjwa wanapoletwa hapa hospitali ya Kenyatta. Labda mama ameumbwa na mpupa yake ile inapitisha mtoto ni ndogo kuliko mtoto yule yako ndani. Hiyo njia hiyo ingine, labda kwa wakati alikuwa mama anakuwa akiwa mtoto, akuwa anakula chakula ile inatakikana akule ndio mpupa ipate nguvu. After upate ugonjwa, ni mabadiliko gani yalikuja kwa maisha yako? My social life ilikuja ikakuwa chini kabisa. Siwezi enda mahali kuna social gathering, siwezi enda kazi sababu kwa niliipata shida ya kuwa siwezi hold choo yangu kubwa. Baadaye unaanza sasa, watu wanaanza kukutenga. Ukikaa unasikia unanuka. First of all is to heal. Now that I'm nimetengenezwa, nipone, nikuwe sawa. Then if a baby comes, it's okay. Wamama wote wenye wako wajawazito waende hospitali. Yeah, waonekane na daktari au mkaguzi yule mwenye anaelewa shida ya mama akiwa mjamzito. Hii ugonjwa wa fistula nilisikia kwa gazeti na kwa radio, na mostly inashika wanawake. Mambo ya hiyo ugonjwa mimi sijui, lakini nasikianga kuna ugonjwa wa fistula hivyo tu. Na hiyo ugonjwa wa fistula sijui ni ugonjwa gani. Wanawake zaidi ya 3,000 hupatwa na ugonjwa wa fistula kila mwaka hapa nchini Kenya. Ugonjwa huu kisemekana kuwa unasababishwa na ukosefu wa matibabu ya dharura pale mama anapotaka kujifungua. Vanessa Ndavi, TV47, Nairobi.